cha wazee wako ndani ya nyumba leo hapa. Kujeleza saa. Haya. Majina naitwa Kiamu. Niko kitengo cha umma pale ubalozi wa Amerika Nairobi. Madhumuni haswa ilikuwa ni kujumuisha mayatima na watoto ambao ni wahitaji kuja kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Eid al-Adha ni Eid ambao tunamkumbuka Mtume Ibrahim alipoambiwa achinje mtoto wake, na badala yake akachinja mnyama. Na sasa Waislamu wote duniani hujumuika kuchinja mnyama na kusaidia mayatima. So kitengo cha umma cha ubalozi kisaidiana na Kenya Muslim Youth Alliance umejumuika kwa ufadhili wa dola 5,000 kushughulikia mayatima zaidi ya 250. Lakini kwa hapa Mombasa tuko na mayatima 150 ambao tunawaleta pamoja, mbali na kunetwork na kucheza pamoja na kupata kushirikiana na kujuana.